Viongozi na wananchi katika wodi tatu za Sinyereri, Makutano na Cherang'anyi, Sururwe, kaunti ya Trans Nzoia wamelalamikia kudorora kwa usalama na sasa wanataka serikali kuwapa bunduki machifu na pia kuwarejeshia silaha maafisa wa akiba ili kuhakikishia usalama wao. Aidha wanasema kwamba genge la wahalifu lenye silaha hatari limekuwa likitoka kaunti jirani kupitia msitu wa Kabolet unaopakana na kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet na kuiba mifugo na hata kusababisha maafa. Wakazi wameelezea jinsi genge hilo limekuwa likiwahangaisha kwa kusababisha hofu bali na kuwarejesha nyuma kimaendeleo, huku wakitaka serikali kusikiza kilio chao. Kule kwangu kulikuwa kunaibua ng'ombe mchana, kunaibua usiku. Chifu anaamka usiku mpaka na mnamuona jinsi alivyo, hana bunduki, MPR amenyaganywa, anapiga simu polisi, polisi ni shida, waje wamsaidie. Jamani, ikawa ni shida. Na NPR hawa wamekuwa wakisaidia wananchi sana sehemu hii. Lakini wakati wametolewa, matatizo ni kwamba wale wakijua NPR hawako sehemu hii, wataingia pande hii na watachukua mifugo ya hawa watu na watakosa usingizi. Na hiyo ndio sababu wameleta malalamishi hapa ili mambo haya yachukuliwe kwa haraka, kwa sababu Mswahili anasema ni heri kufanya nini, kusuia kuliko kuponya.